Rais, mimi nakushukuru sana kwa kufika hapa leo siku ya pili Meru. Na kwa kuambia ile kazi umekuja kufanya Meru, sisi wa Meru tunaheshima sana na wewe. Mambo yote umeleta hapa Igembe Central leo, hiyo yote mimi naweka tick nikiwa seneta hawa wa kurugenzi wako hapa. Rais, tukiwa hapa nataka kukuambia ile ishu kubwa sana hapa ni ya miraa. Na rais, shukuru umepea barozi wa Somalia. Kuna soko ingine tunaona iko very potential pale DRC. Sasa rais, kama unaweza toa njama mwingine hapa aende DRC, tunaona hiyo soko pia itaweza kufunguka na sisi tuweze kupata manufaa zaidi. Lakini unajua miraa iko na mambo mingi. Rais, ukiachilia uko bai peke yake kwa mambo ya miraa itakuwa ngumu na kuambia rais. Lazima ushike mkono. Sababu wala rais wako pale wewe ni rais kabisa kumpigia simu na anatufungulia soko. Sababu uko bai, hata mimi naona kama niko juu yake kidogo. Kwa hivyo ukipiga yeye jack ataweza kutusaidia kwa miraa huko, sababu saa hii hakuna Meru hata moja anapeleka miraa huko Somalia. Kwa hivyo sisi tunalima lakini bei yetu tunapewa kidogo hapa kwa mashinani. Lakini kuna matajiri wengi ambao wako Nairobi na Somalia, wale wanakula njasho ya hawa watu wa Meru. Kwa hivyo tukiwa hapa tunaomba hii miraa kutoka hapa, na waziri nashukuru sababu ametengeneza regulations za miraa. Mkono bwana Linturi ndio tuweze kuhakikisha hii miraa imepewa heshima yake. Kwa hivyo ukinyorosha hiyo regulations tumepitisha Senate na Assembly, hii miraa mbele zaidi. Kuna kitu mseme, lakini tu kuna kijana ambaye alikuwa hapa anaitwa Sniper na bando hajazikwa. Kwa hivyo rais, tunaomba sababu wewe ni kiongozi wetu sote, tafadhali huyo kijana aweze kupata justice, ndio tujue yule kijana kwake ni kilomita kama ine kutoka hapa rais. Kwa hivyo tunaomba ombe DCI ndio aweze kurekebisha hiyo maneno, huyo kijana aweze kupumzika. Asante sana rais, tunakushukuru sana, asante. Kikishie huyo kijana, serikali tumeamurisha mpaka wale walimuua huyo kijana wapatikane, ndio wapate adabu ya sheria. Mambo ya wananchi kupoteza kupoteza maisha yao haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwashukuru ninyi wote kwa sababu ya kuungana pamoja na sisi. Nataka tushirikiane. Wacha sasa nimpatie gavana wetu, gavana Kaera Mwangaza awasalimie.